nimewasikia vizuri sana. I want to assure you. Mimi ni governor wenu wa Nairobi. Na nilichaguliwa na wananchi wa Nairobi. Ile kazi ambayo tunafanyia watu wa Nairobi, we will continue doing it. Nobody should imagine that they can micromanage the county of Nairobi from anywhere. No one should imagine that we will suspend devolution in Nairobi from anywhere. Nimesikia mheshimiwa Duma akisema na kiongozi kwa assembly ati mimi ndo ningefaa kumintroduce kwa watu wa Nairobi. Jana nilisikia kidanganya sana kwa TV. Si mtu honest ndio sana anadanganya. Na kulia vitu ndogo ndogo ati nimetolewa WhatsApp group. Sijui siambiwi nini. At that level, surely. Ile wale watu wanasema alikuwa na introduce kwangu, walikuwa wamenichagua kama senator wao. Na hata kama uliniombea kura, na nakushukuru. Lakini uliniombea kura wewe ukue governor wa Nairobi ama mimi? Auko unaniombea kura ndio wewe ukue governor wa Nairobi? I'm the elected governor. Na ile kitu tunafanya Nairobi sio ya kabila hii ama kabila lingine. There will be order in the city of Nairobi. Rest assured. We will do things the right way. And we will take care of everybody's interests in a fair manner.